السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى، nakumtakia rehema na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na furaha kuweza kuungana na nyinyi katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ningependa niwasalimie kwa lugha ya Warundi ama kuruyanyu murakome ndabakunda kubera Allah. Alhamdulillah, barakallahu fikum. Nafurahi kuweza kuungana na nyinyi. Kwa hakika ni jambo la kheri kwamba tumeweza kukusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, na nafurahi nimeweza kutembelea nchi hii ya Burundi. Nimeona yanayonifurahisha na yanayonipendeza, na nimeona yanayoniridhisha, na kuna mambo ambayo nimeona ya kipekee katika hii nchi sijaona kwingine nilipofanya ziara. Naomba Allah azidi kubariki nchi hii. Amina. Mwanzo matunda nchi hii ni tamu sana. Mashaallah. Na jana nilikutana na kundi ya kina mama naitwa mashangazi. Wakanipatia mashaallah. Mwanzo ile maembe ilikuwa tamu sana. Na naomba Allah azidi kubariki nchi hii. Amina. Na walindie amani katika nchi hii. Jana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala niliweza kuangazia matunda ya takwa Allah. Tukaeleza kwamba takwa ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepukana na makatazo yake. Na hii takwa utakapokuwa nayo kuna khairi utapata duniani. Tukaangazia khairi 10 ambayo utakayopata duniani, na leo tutaangazia khairi utakayopata kesho akhira utakapokuwa na takwa. Ama duniani tulitaja kwamba kipindi utakapokuwa na takwa, Mwenyezi Mungu atakufungulia njia katika kila shida. Kila ukisu umebanwa, Mwenyezi Mungu anakutolea penyo ya kutokea. Wa yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Tukaeleza matunda ya takwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku kwa njia ambayo hukutarajia, wa yarzuku min haythu la yahtasib. Tukaeleza utakapokuwa na takwa ni kwamba Mwenyezi Mungu pia atakufanyia mambo yako wepesi, akusahilishie. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Tukaeleza takwa ni sababu ya Allah kukupatia elimu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Tukaeleza takwa ni sababu ya Allah kukupatia nuru ya kuweza kutofautanisha mambo, kujua haki, kutofautanisha baina haki na batil, lipi ni sawa na lipi ni makosa. Ittaqullaha yaj'al lakum furqana. Tukaeleza natija ya takwa hapa duniani ni kwamba Allah atakupenda, wallahu yuhibbul muttaqin. Tukaeleza katika matunda ya takwa ni kwamba inakuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukubariki, na inakuwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuwa na wewe hapa duniani na kusimama na wewe. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Musa na Harun, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Tukaeleza kwamba miongoni mwa natija ya takwa inakuwa sababu ya Allah kukuhifadhi kutokana na maadui na vitimbi vyao. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kayduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Unapokuwa na takwa inakuwa sababu ya Allah kukuhifadhia na kukulindia watoto wako. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. Katika natija ya takwa ni kwamba pindi adhabu inapoletwa duniani
Allah atakulinda wewe kutokana na hii adhabu. Allah azungumza juu ya qaumi Thamud akasema katika sura Fussilat, wa amma Thamud fahadainahum fastahabbu al-'ama 'ala al-huda فأخذتهم الصاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Haya ni baadhi ya matunda mtakayopata pindi mtakapokuwa na takwa. Na hivi sasa nataka niwaeleze natija na matunda ya kuwa na takwa kesho akhera. Lakini maadamu nieleza 10 faida ya kuwa na takwa duniani, na Mwenyezi Mungu ni witri na yupenda witri, na 10 si witri, wacha niwapatie 11, niongezee moja faida ya takwa hapa duniani, sio? Katika natija utakayopata hapa duniani pindi utakapokuwa na takwa, itakuwa sababu ya Allah kukubarikia katika maisha yako. Na baraka ni kipengele muhimu katika maisha yako. Kile ambacho Allah atakachokupatia, neema yoyote, Mungu asipokubarikia hiyo neema, hautafurahi nayo wala haitakuwa chanzo cha furaha. Watoto ni neema, mali ni neema, elimu ni neema, amani ni neema, riziki ni neema, kazi ni neema. Lakini neema hii hautakuwa ni mwenye kuwa na raha nayo mpaka Mungu akubarikie. Wangapi ambao wana riziki na mishahara mikubwa, lakini mwezi kabla haujaisha wanaenda kukopa. Tena wanaenda kukopa kwa watu ambao wanapata mshahara chini kuliko wao. Tofauti ni nini? Na huyo amepata nyingi, bali huyo aliyepata mshahara iliyokuwa mkubwa, labda hana majukumu ambayo huyo ambaye alikuwa naye mwenyewe. Tofauti ni baraka. Mwingine ana watoto 3 na mwingine ana watoto 10. Hawa watoto 2 3 wanapomfaa mzazi wao ni tofauti na hawa ambao wana watoto 20. Siri kwa wapi? Siri si kwa nyingi, siri ni kwamba Mungu amebariki huko. Kwa hivyo sisi kama waumini lazima tutafute baraka. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah neema zake, ya Rabbi nineemeshe kwa neema zako, kwa sababu neema zake ziko katika, neema zote ziko katika mkono wa nani? Allah jalla jalaluhu. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sharti pindi anapopewa neema. Alikuwa akisemaje katika salatu al-witr? Allahumma hdina fiman wa'afina fiman watawallana fiman, kisha wabarik lana, ewe Mola kile ambacho utakachonipatia nibarikie kile utakachonipa. Kwa nini? Kwa sababu baraka isipopatikana, hiyo neema haikui chanzo cha furaha. Na nishawahi kuzungumzia umuhimu wa baraka sana katika darasa zangu, labda mtapata kwa YouTube. Lakini chanzo cha miongoni mwa sababu ya Allah kukubarikia katika mambo yako ni kuwa na takwa. Mwenyezi Mungu asema, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Lau hawa watu wa mji watamcha Allah, watamwamini Allah, na wawe ni wenye kuwa na takwa, wafuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu na waachane na makatazo yake, lafatahna, tutawafungulia barakati, si baraka moja, baraka nyingi, minas samai wal ardi, baraka kutoka mbingu na kutoka ardhi. Sasa ulama wakasema
yeyote ambaye angependa kubarikiwa katika maisha yake, basi ajipambe na sifa ya takwa. Na hii ni faida ya 11 ya kuwa na takwa hapa duniani. Tuingie faida na matunda ya takwa kesho akhera. Jambo la kwanza, pindi unapokuwa na takwa, inakuwa sababu ya Allah kukubali amali yako. Wajua, muhimu si kutenda peke yake, muhimu ni kutenda na ikubaliwe. Sijui kama tuelewana. Muhimu si kutenda peke yake. Mimi nimeswali, mimi nimefunga, kama Allah hajakubali, hasara. Muhimu si kutenda, muhimu ni kutenda na Allah ipokee, aikubali. Sasa wewe unapoambiwa kwamba au wewe unapofanya jambo watu wakakusifu, usijione umefika, kwa sababu hujui matendo yako yamepokewa na Allah, ameyakubali ama hayajakubali. Na ndio maana wema waliotangulia walikuwa na wasiwasi kuhusiana na amali yao. Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu waumini, akasifu ya kwamba ni wale ambao nyoyo zao zina wasiwasi. Na naomba msione viki watoto kwa hapa. Mimi nafurahi. Watoto hao ni malaika, ni rahma. Naomba msihisi uzito, wala sitamani mama moja iruke atoke kwa sababu mtoto alia. Shetani asikwambie. Mimi nataka ubakie na hapa kuna malaika, rahma ikupate wewe na mtoto wako. Kwa hivyo naomba tusione viki. Nafikiri nimefahamika, sio? Hawa ni rahma, na hizi rahma ziwapate na sisi pia itupate inshallah. Tayeb. Katika sifa ambayo Allah amewataja ya kwamba waumini wako nao katika suratul Mu'minun ni kwamba nyoyo zao zina wasiwasi, qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Nyoyo zao zina wahka, zina wasiwasi, zina hofu kwamba wanamrudia Allah. Mu'minin Aisha radhiyallahu anha akauliza, ya Rasulullah, hawa ambao roho zao ziko juu, wana hofu, wana wasiwasi, sababu ni nini? Je, ni wale ambao wanaozini, wanaofunga, wanaozini, wanaoiba, wale ambao wanaokunywa pombe? Ndo hao Mwenyezi Mungu anawakusudia, wale ambao wana wasiwasi wanamrudia Mwenyezi Mungu? Akasema, la ya ibnat as-Siddiq, sivyo ulivyofahamu. Anaokusudia Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanaoswali, wanaofunga, wanaotoa sadaka, lakini wana hofu. Je, hii Allah ameipokea ama hajaipokea? Sijui kama tuelewana. Na huwa kawaida mtu wana wasiwasi, hili jambo limekubalika ama halijakubalika, limepokewa namna gani? Kila mtu yuko na hili jambo. Tawapatia mfano. Wewe mama, una mgeni ambaye unamheshimu amekuja, ukafurahi. Tuseme leo mimi na Sheikh Zubair tumeamua kwenda kwa nyumba moja wenu, tukasema tutakuja kula asha kesho. Kuanzia leo ukaenda ukafanya shopping, ukaenda soko, ukapika, ukaandaa. Baada ya isha kesho tukaja kwako. Sasa wewe una wasiwasi, wageni wamependa, imekuwaje? Japokuwa umefanya bidii, sio? Hii wasiwasi ipo hamna? Imepokewa namna gani? Wacha nyinyi, hata mimi pia nina wasiwasi. Tawapa mfano. Labda sijamuuliza je. Leo mimi nimetoa khutba katika msikiti mkubwa. Niliposhuka kutoka mimbar, na wasiwasi hii khutba jamaa wameipokea vizuri ama haikutokezea vizuri. Mpaka sasa mimi na hiyo wasiwasi. Lakini baadaye nasema ya Rabbi nitakabali, ipokee.
Sijui huko ilikuwa ilikuwa sawa. Na naomba Allah pia ipokee. Kawaida wanadamu wana wasiwasi, kadhalika waumini wana wasiwasi. Wanapofunga, wanaposwali, wanapotoa zaka, wanapotoa sadaka, kweli imefanya, lakini hii imekubaliwa ama haijakubaliwa? Mpaka yuko saraha. Nyoyo zao Allah anasema qulubuhum wajila, nyoyo zao zina wasiwasi, zina hofu. Je, mgeni hii chakula vipokea vipi? Imamu khatib, je hii khutba imekuwa vipi? Mwenye kuswalisha tarawih ana wasiwasi, je nimesoma vizuri au sikusoma vizuri? Sijui kama tuelewana. Hii kawaida mtu yuko nao. Sasa hii wasiwasi ni jambo la kawaida ikiwa lengo lako ni kumridhisha Allah. Kuna watu wana wasiwasi na wana hofu. Amali hii Mwenyezi Mungu ameipokea, ameikubali, kwa sababu muhimu si kutenda peke yake, muhimu ni kutenda na ikubaliwe na Allah ipokee. Allah akasema katika sababu ya mimi kupokea amali zenu na kuwakubali ni kuwa na takwa, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu yakubali na yapokea vitendo vya wacha Mungu. Ulama wakasema katika matunda ya kuwa na takwa ni kwamba ni sababu ya Allah kukubali amali zenu. Tuombe Allah akubali amali zetu. Si ni hasara mtu afanya ibada kisha Mungu asikubali? Si ni hasara mtu atoe sadaka, umejijima wewe lakini umepeana kwa mwingine lakini Allah haikubali? Si ni hasara kwamba waswali na Allah haikubali? Si ni hasara kwamba wafunga na Allah haikubali? Kwa sababu ukikubaliwa ni ishara nzuri. Ulama wakasema miongoni mwa natija kuwa na takwa hapo kesho akhira ni kwamba ni chanzo cha Allah kukubali amali yako. Natija ya pili ya kesho akhira, matunda yanayotokana na takwa, ni sababu ya Allah kukusamehea madhambi zako. Allah akikusamehea madhambi zako kesho akhira, wajua yamaanisha nini? Yamaanisha kwamba huingizwi motoni. Sasa wewe ukisikia mwenye kufanya hili atasamehewa madhambi yake, mwenye kufanya jambo hili itakuwa sababu ya Allah kumsamehea madhambi yake, ukimbilia nenda ukaifanya, kwa sababu ukisamehewa madhambi yako bimaana hauingizwi ndani ya moto wa Jahannam. Hasa ulama wakasema miongoni mwa natija ya Mwenyezi Mungu au miongoni mwa natija ya takwa hapa ndio kesho akhira ni kwamba Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi yako. Allah sema waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Allah sema yule ambaye atakayekuwa na takwa akamcha Mwenyezi Mungu, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah atamfutia madhambi yake. Na wewe kama muumini, wewe kama mwanadamu, lazima kuna makosa umeyafanya watamani Mwenyezi Mungu ayafute. Kuna matendo kila mtu amefanya. Sote tuliokaa hapa tuna makosa. Hakuna malaika baina yetu. Allah asema bali insanu ala nafsihi basira. Kila mtu ajijua, kila mtu ajitambua. Mimi najijua, Sheikh Zubair ajijua, kila mmoja ajijua hapa. Waweza ukaheshimika ukapendwa, lakini wewe mwenyewe wajijua vile ulivyo. Kuna mambo ambayo hakuna mtu ajua juu yako, lakini Allah yajua. Hasa katika sababu ya Allah kukufutia madhambi yako ni kujipamba na sifa ya takwa kwa ushahidi wa Qur'ani tukufu, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. Anayekuwa na takwa ni sababu ya kufutiwa nini? Madhambi yake. Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu. Tumesema Allah kukubali amali yako, natija ya kwanza ya kesho akhira. Jambo la pili, sababu ya Allah kukufutia madhambi yako. Sababu ya tatu, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sababu ya tatu ni mapokezi utakayopata siku ya Kiyama. Na aya na ushahidi, kwa sababu nikisema kitu lazima niwapatie ushahidi, sio? Ushahidi ipo katika kauli ya Mwenyezi Mungu, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Natija ya pili ya takwa nimeeleza ni kwamba itakuwa sababu ya Allah kukufutia madhambi yako. Allah asema, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyiati wa yu'dhim lahu ajra. Natija ya tatu ya kesho akhira, na hii ni jambo adhim, ni jambo adhim, ni siku ukitoka kaburini, siku ya Kiyama. Siku hiyo siku nzito. Allah asema, dhalika yawmun asir ala alkafirina ghayru yasir. Allah asema siku hiyo si siku sahali, si siku wepesi, hasatan kwa wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Siku hiyo itakuwa siku nzito. Siku hiyo ni siku ambayo kwa mara ya kwanza mama hataki kujua hali ya mtoto wake. Mama alikuwa hapa ametoka kumwangalia mtoto wake, lakini siku ya Kiyama ni siku ambayo mama hataki kujua hali ya mtoto wake. Kila mmoja rabbi nafsi nafsi. Ni siku ya hofu, siku nzito. Ni siku ambayo Allah amesifu kila mmoja atamkimbia mwenzake, atamkimbia ndugu yake, atamkimbia mamake, atamkimbia babake, atamkimbia mtoto wake, atamkimbia rafiki yake, kila mmoja nafsi nafsi. Ni siku kila mmoja yukimbia, watu wamechanganyikiwa. Hakuna mtu atakakujua hali ya mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Bimaana Allah asema kila mmoja ana kumtosheleza, hataki kujua mwenzie. Ni siku nzito siku hiyo. Lakini kuna watu, Allahu Akbar, kuna watu siku hiyo watapata mapokezi ya VIP. Wakitoka makaburini, malaika wanawasubiri. Njooni njooni, tulikuwa tunawasubiri, siku yenu imefika. Hadha yawmukum, hadha yawmukum, leo siku yenu imefika, twendeni twendeni. Watu wanakimbia, wao wanaelekezwa kama VIP, kama wageni waheshimiwa, mpaka wanapelekwa chini ya arshi ya Allah. Hawa watu walifanya nini duniani? Walikuwa na takwa. Yale ambayo Allah aliwaamrisha wafanye, walifanya. Yale ambayo Allah aliwakataza waepukane nao, waliepukana nao. Hawa walikuwa na takwa. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda. Ni siku ambayo Allah atawafufua waliokuwa na takwa. Watakuwa ni wenye kupelekwa kwa wafdu. Wafdu ni mgeni mheshimiwa, VVIP. Mshai kuona katika nchi ya Burundi, sisa zingine wapata wageni waheshimiwa ama rais kutoka nchi jirani, sio? Mgeni wa mwisho alikuja ni nchi gani? Rais wa mwisho alikuwa ni nani? Mama Samia. Mama Samia. So huyu ni rais wa nchi ya Tanzania, sio? Mapokezi yake yalikuwaje? Makubwa. Hasa kwa lugha ya Kiarabu, hiyo ndio huitwa wafd. Yaitwa wageni waheshimiwa, VVIP. Hasa wengine wakikimbia siku ya Kiyama, hao walikuwa na takwa, wanapokewa na malaika. Twende twende, pita hapa, mshikeni, muingizeni, kaa hapa, msimsumbue. Hivyo jamani, ni raha si raha? Wallahi ni raha. Kwa sababu watu watakuwa ni wenye kuteseka kwa kiu, watu watakuwa wakipata taabu, watu watasimama fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, watasimama miaka 50,000. Hasa watu wakiwa wateseka miaka 50,000, wewe uko raha, wabembelezwa, tukupatie nini, tukupeleke wapi, joto isikupige, jua kali, njoo ingia chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Hapo mwasikia joto, mkipata fani mwapata nafuu, sio? Siku ya Kiyama joto yake ni nyingi, na ukienda chini ya arshi ya Allah, kiti chake cha enzi, kiti chake cha ufalme, wafikiri ni kama AC zaidi ya hapo. Lakini hawa walifanya nini mpaka wapokewe hivyo? Walifanya bidii kwa na takwa hapa duniani. Ndipo Allah akasema,
Yawma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, ni siku ambayo nahshur, tutawafufua almuttaqina, wacha Mungu, ila arrahmani, tukiwapeleka kwa mwingi wa rahmani. Lakini hali gani? Hali ya wao ni wafd, ni wageni waheshimiwa, wakibebelezwa, na wengine wanapigwa mboko na kufukuzwa, lakini yeye hana wasiwasi siku hiyo. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Amin ya Rabb. Hasa wewe ukiwa na takwa, hali yako ni hiyo. Lakini pale pia ukiwa na takwa, labda kuna mtu ulipokuwa duniani mlikuwa na takwa pamoja, mlikuwa marafiki, mtu ambaye muliishi kwa maisha ya takwa, mume na mke muliishi maisha ya takwa, hamkimbiani. Mama na baba muliishi kwa maisha ya takwa, haukimbii. Wewe na mamako muliishi maisha ya takwa, wewe na babako muliishi maisha ya takwa, wewe na mtoto wako muliishi maisha ya takwa, wewe na mke wako muliishi maisha ya takwa, wewe na mume wako muliishi maisha ya takwa. Sasa nyinyi mliokuwa na takwa pamoja, yawma yafirru, hakuna yeye, watu wanapokimbiana, hii si kwenu. Madamu yeye alikuwa na takwa na wewe ulikuwa na takwa, basi nyinyi mwaletwa pamoja, ili hali wengine wanakimbiana. Allah asema katika sura Zukhruf, ambayo ni natija ya 4 ya takwa, naeleza wale ambao waliokuwa na takwa wataletwa pamoja. Allah asema baada, a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Allah asema wale ambao waliokuwa na uhusiano, wale ambao waliokuwa na urafiki, wale ambao waliopendana, wote siku ya kiyama watakuwa ni maadui, wanachukiana, isipokuwa wale ambao walikuwa na sifa ya takwa. Hasa wewe kama ulikuwa na takwa na mume wako alikuwa na takwa, mtaletwa pamoja na hamtakuwa maadui, bali mtaletwa pamoja. Ulama wakasema, Al-Imam Ibn Kathir alipofasiri aya yahshuruhumullah, afwan, asema ulama, ففي يوم القيامة تنقطع كل خلة بين المتخالين في غير ذات الله، وتنقلب عداوة ومقتا، إلا خلة المتصادقين في الله، فإنها الخلة الباقية المزداد قوة، وإذا رأوا المزداد قوة. Rasul, ulama wanasema walipofasiri aya siku ya kiyama hiyo, uhusiano wa kila aina itaisha, usuhuba wa kila aina utaisha, urafiki wa kila aina utaisha, bali itabadilika kuwa uadui, isipokuwa wale ambao walikuwa na takwa watakuwa uhusiano umebakia. Hii ni natija ya takwa. Yeye atapokewa vizuri na huyu apokewa vizuri na huyu apokea vizuri, wanakutanisha vipi hali? Mwenda pamoja. Lakini wengine wote ni maadui, bali hata ikiwa haukuwa na takwa na mzazi hakuwa na takwa, nyinyi maadui, wamkimbia. Wewe haukuwa na takwa na mtoto wako hakuwa na takwa, mnakimbiana, bali maadui, bali kiasi cha kuwa ahukumiwa mtu, mwingizeni motoni, mwingizeni motoni. Hapo atamani, usiniingize mimi, mchukue mtoto wangu mwingize. Si maneno yangu, maneno ya Mwenyezi Mungu katika suratul Ma'arij jalla jalaluhu, asema yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bibani wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Kalla, haitakuwa. Atamani siku hiyo akihukumiwa, mwingizeni motoni. Hapo yasema, mchukue mwanangu ya Allah, mimi hakuna nilempenda kama, mchukue ndugu yangu, mchukue mzazi wangu, mchukue, bali watu wote wachukue, ingize, mimi niache. Lakini hapa kalla, haiwi hivyo, hatufanyi hivyo. Sisi ni wenye kufanya usawa na uadilifu. Hapo mtu aingizo motoni. Hasa jamani, kwa yule ambaye angependa awe na familia yake siku ya kiyama, wawe pamoja, ahimize wawe na takwa, na wewe kuwa na takwa.
mutapokelewa vizuri siku ya kiyama, bali mutaletwa pamoja, ili hali wengine wanafanya nini? Wanakimbiana. Nafikiri imefahamika. Jamani, kuwa na takwa ni muhimu, si muhimu? Muhimu sana, dunia na akhera. Nimeeleza kwamba matunda ya takwa Allah atakubali na kuipokea amali yako. Inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Matunda ya takwa ni kwamba Allah atakusamehe madhambi yako. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyiati wa yu'dhib lahu ajra. Matunda ya takwa ni sababu ya wewe kupokelewa vizuri siku ya kiyama. Allah asema yawma nahshuru muttaqina ila arrahmani wafda katika suratu Maryam. Natija nne ya takwa ni kwamba inakuwa sababu ya nyinyi kuletwa pamoja, uhusiano wenu kama ilikuwa kwa msingi wa takwa. Alikuwa na takwa na wewe ulikuwa na takwa, unakuwa na uhusiano. Ikiwa una mtu yote mna uhusiano na hamkuwa na takwa, Allah asema na waeleza na sasa mtakuwa maadui siku ya kiyama. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin katika suratu Zukhruf. Niwapatie natija ya 5 ya takwa. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha ya kwamba wanaokuwa na takwa watakuwa ni wenye kupelekwa pamoja janna, na wanaingizwa katika makundi. Twende, wanaingia janna pamoja. Siku hiyo wenye kuingia janna, watu watapangwa katika safu. Mnajua si hivi mko safu, sio? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema watu watapangwa katika safu 120. Ikifika siku ya kiyama wakiingia janna, safu 120. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika safu hizo 120 mitume wote wana wafuasi wao hapo, na mimi wafuasi wangu katika hiyo 120, 80 katika 120 ni umma wangu. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahu akbar. Yani 80 katika safu 120 ni katika ummatu Muhammad. Ni neema kuwa katika hii umma, wala si neema? Neema. Wallahi neema kubwa. Lakini itakuwa ni neema kwako ikiwa utapatikana katika hiyo safu. Ukikosekana si neema kwako. Watu wote wapatikane, wewe ukosekane. Allah eleza ni yepi atakuwa sababu ya mtu kuwekwa katika hizo safu. Allah asema katika suratu Az-Zumar, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdulillah alladhi sadaqana wa'ada wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul 'amilin. Allah asema wasiqa, na watapelekwa kwa makundi wakisukumwa katika janna. Ni kina nani? Alladhina taqaw, wale ambao walikuwa na takwa. Walikuwa na takwa juu ya Mola wao. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljanna, wakisukumwa wakielekezwa waingie katika janna. Zumara, kwa makundi. Hatta idha jauha, mpaka watakapofika katika mlango wa janna, wataona mlango umefungwa. Malaika anayechunga mlango wa janna julikana kwa jina Ridwan. Watakuwa ni wenye kusubiri nani atakayefunguliwa mwanzo. Watu wakiangalia kulia kushoto, watamwona Nabillahi Adam, watamwambia Adam, wewe ndo baba yetu, twende ukatuombe ruhusa. Akaambia la, sio mimi wakuombe ruhusa. Hamujui ingekuwa si makosa yangu nyinyi mngekuwa ndani ya janna, kwa sababu ya mimi kumasi Allah nimefukuzwa janna, nikaletwa duniani, nikawazaa nyinyi duniani. Kwa ajili ya kosa langu mmetolewa, mimi si wa kuingiza, tafuteni mwingine. Wakamtafuta nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambia Nabii Mullah Muhammad, tumefika, tunataka kuingia, twende ukatuombe ruhusa. Nabii Muhammad yuenda mpaka katika mlango wa janna. Abisha,
aulizwa man anta, wewe ni nani? Nabii Muhammad ajibu. Hebu chukua hiyo taswira, tuko pale sisi, tumwona Mtume Muhammad yaenda aomba abisha. Aulizwa nani wewe? Asema ana Muhammad, mimi ni Muhammad. Ridwan asema marhaba, umirtu an la aftaha li ahadin qablak, nimeamrishwa nisimfungulie mtu yote kabla yako wewe. Na hapo mlango itafunguliwa na watu wataanza kuingia, na Mtume Muhammad aingia na wageni wake. Na katika kuingia wageni wake, unajua mgeni mheshimiwa anapoingia, saa zingine wale wanaochunga na watu wa protocol wanaingia kabla yake, sio? Na katika wale watu ambao wa protocol waingia ni kijana mmoja wa Kiafrika, yuingia kabla Mtume hajaingiza guu, naye ni Bilal radhiallahu anhu. Ndio maana Rasul akaanza, Bilal, wewe umenitangulia vipi katika janna? Asema mimi kila nikitawadha na swali raka 2. Kijana wa Kiafrika aingia pamoja na Mtume, lakini aingiza guu janna kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya protocol. Wageni kama mgeni, twendeni, mara Bilal ajipata shaingia mbele yake. Asema umirtu alla aftaha li ahadin qablak, nimeamrishwa nisimfungulie mtu yote kabla yako wewe. Wafutihat abwabuha, milango ya janna yafunguliwa. Sasa wewe, haya twendeni. Siku hiyo kuna watu watajipata katika hiyo kundi. Sababu ni nini? Allah asema wasiqa alladhina taqaw rabbahum, alladhina ni wale ambao ittaqaw rabbahum, waliomcha Mola wao, walikuwa na takwa. Hasa ulama wakasema katika sababu ya wewe kupata mapokezi na kujipata katika kundi hilo ni wewe kujipamba na sifa ya takwa. Mwenyezi Mungu atujalie. Kando na hayo, wale ambao waliokuwa wenye kuwa na takwa ni kwamba watapata daraja za juu, daraja za juu kabisa katika janna. Allah asema zuyina lilladhina kafaru alhayatu ad-dunya wa yaskharuna min alladhina amanu walladhina ittaqaw fawqahum yawm al-qiyamah. Kuna watu daraja zao ni za juu, wao ni wa juu, si wa chini. Watu wakipewa daraja, wao wanapewa daraja za juu kabisa. Allah eleza sababu ya hao watu kupewa daraja ya juu siku ya kiyama na kupewa cheo cha juu. Allah asema walladhina taqaw fawqahum yawm al-qiyamah, na hao waumini waliokuwa na takwa watakuwa juu ya wengine wote, na itakuwa sababu ya wao kupewa janna. Hasa ukiwa na takwa, kando na kupata daraja ya juu katika janna, kuna nafasi ambazo hazina watu. Allah asema ni kina nani walikuwa na takwa duniani? Chukueni. Na wewe upata nafasi yako na nafasi ya wengine. Sababu ya wao kurithishwa nafasi za watu katika janna ni sababu moja, ni kwa sababu walikuwa na takwa. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Kumalizia, katika matunda inayopatikana unapokuwa na janna au unapokuwa na takwa ni kwamba sehemu yako katika janna Allah amekuandalia ni sehemu pazuri, bali utafurahia, bali utafanikiwa. Allah asema inna lilmuttaqina mafaza. Allah asema wa inna lilmuttaqina la husna ma'ab. Allah asema innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Allah subhanahu wa ta'ala sa fi maq'adi sidqin, watakaa 'inda malikin, watakuwa karibu na Allah katika janna. Watukufu waumini, kuwa na takwa ni sababu ya wewe kufanikiwa duniani na akhera. Na leo nimeangazia sababu ya wewe natija na matunda ya takwa kesho akhera. Tujipambe na sifa ya takwa, tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tuachane na makatazo yake, tumshukuru Allah kwa neema zake. Tukiwa na hili jambo,
basi wallahi thumma wallahi tutafanikiwa duniani, tutafanikiwa akhera. Ufunguo wa khairi ya dunia na ufunguo wa khairi kesho akhera ni taqwa Allah. Ni taqwa Allah. Na nausieni na najiusia nafsi yangu tujipambe na sifa ya taqwa. Tuko tayari inshallah. Kwa mtu yote anayetaka mafanikio hapa duniani na kwa mtu yote ambaye anataka mafanikio kesho akhera, ufunguo ni nini? Taqwa. Na kwa mtu yoyote ambaye wamtakia mafanikio hapa duniani na kwa mtu yoyote ambaye wamtakia mafanikio kesho akhera, ufunguo ni nini? Taqwa Allah. Watoto wako wawe na taqwa, duniani watafanikiwa, akhera watafanikiwa. Familia yako wawe na taqwa, duniani watafanikiwa, kesho akhera watafanikiwa. Mimi nataka mufanikio duniani na akhera, ndio maana nikawaandalia maudhui ya taqwa ili mufanikio duniani na ili mufanikio kesho akhera. Na Mungu Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie. Na hivi sasa siku ya Ijumaa dua inakubalika. Na sasa tuko katika wakati Ar-Rasul sallallahu nitaeleza siri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema inna fil jum'ati sa'a, katika Ijumaa kuna wakati, kuna muda. Mja wa Allah hamuombe Allah chochote ila Mwenyezi Mungu humpatia. Hasa masahaba wakaulizana ni wakati gani Ijumaa, wakafanya bidii. Wengine wakafikiria kabla Jumaa, wengine wakafikiria imama akiwa juu ya mimbar au katika khutba mbili anapokaa omba. Kila mmoja anakuwa ni mwenye kuomba. Kisha Rasul akawaambia itafuteni katika asr ya Ijumaa, bali akawaambia iltamisuha fi akhir asr fi yawm al-jum'ah, itafuteni muda wa mwisho wa alasiri katika Jumaa. Na sasa ni muda wa mwisho, umebakia nusu saa kufika magharibi, sio? Dua zinakubalika na tuko katika vikao vya khairi na tuko katika nyumba ya Allah. Kwa hivyo ninachokiomba, kila mmoja anyamaze kwa dakika 2 amombe Allah anachotaka.